Leo tunatamka silabi za sauti g na sauti h. Sauti g hutamkwa kwa kukutanisha nyuma ya ulimi na kaakaa. Sauti h inapotamkwa, ala za matamshi hukutana na kuachilia hewa kupitia kwenye mwanya mwembamba. Sauti hii inapotamkwa, nyuzi za sauti hutikisika kwa kuwa ni sauti guna. Sasa sikiliza silabi za sauti g na sauti h zikitamkwa. Ga, ge, gi, go, gu. Ha, re, ri, ho, hu. Nitarudia. Ga, ge, gi, go, gu. Ra, ge, ri, ro, ru. Mtajie mwenzako silabi moja iliyo na sauti g. Mtajie mwenzako silabi moja iliyo na sauti h. Sikiliza maneno haya. Ghali, gali. Ghani, gani. Ghulamu, gulamu. Ghuna, guna. Ghere, gere. Taja neno moja ulilosikia likiwa na sauti h. Taja neno moja ulilosikia likiwa na sauti g. Andika maneno mawili yenye sauti g na maneno mawili yenye sauti h daftarini mwako.